Umetenda mengi ya kushangaza, pokea sifa Yesu, ninakutukuza. Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi na mazuri kama haya utayapata Jumapili hii ya tarehe 19 mwezi wa 5, ambapo ni siku yetu maalumu USCF Mlimani. Tutakuwa pale Yombo 5 tukimtukuza Mungu. Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa yako pendwa ya USCF Mlimani itahudumu, you are most welcome, utabarikiwa sana. Pia kutakuwa na uzinduzi wa albamu yetu ya Tunaleta Sifa yenye jumla ya nyimbo 9. Karibu na Mungu akubariki. Pia Drama Ministry wamekuandalia mambo mazuri. Karibu hudumiwe. Hakuna kutenda yale utendayo, pokea sifa Yesu, ninakutukuza. USCF Mlimani 2024, let your light shine.